bado hatuweza kujibu maswali mengi kama ambavyo story yake tumeweza kuisikia, lakini kwa kuwa X-Men kuwepo mahakamani na umekuwepo mahakamani tangu kesi hii ilipoanza, tunaamini kabisa utakuwa na uwezo mzuri wa kutupatia story behind Adamo na pata hivi kiu yao ya kutaka kufahamu Adamo. Tafadhali Mea, naomba nikukaribishe rasmi na nimwambie dada Happiness, nakumbuka ulikuwa umeblink na I hope unaweza ukastahimili tukimkaribisha Mea azungumze. Dada Happy, naomba ruhusa yako kwanza. Dada Happiness, alright. Dada Happiness, naona atakuwa ameniruhusu japo kimya. Mea, karibu. Kaka Boniface. Asante. Habari za jioni? Habari za jioni ni njema sana. Sijui uko. Mimi kwa kweli njema, nashukuru Mungu. Ni mzima wa afya. Naendelea kujenga taifa letu. Amina, tunafurahi sana kusikia hivyo na tunakupa pongezi kwa kazi nzuri. Tafadhali endelea. Asante sana. Mimi nilikuwa kweli mahakamani na nimekuwa siku zote mahakamani. Ambalo nimelipenda leo. Kwanza ni ile falsafa ambayo baadhi ya mawakili waliniambia kwamba uongo ukiwa mahakamani kulielezea ngumu sana. Jambo ni la ukweli, utakapohitajika kulieleza mahakamani kwenye kesi yoyote, wako mambo yanakuwa ni mepesi sana. Ndicho ninachokiona leo katikati ya mategemeo ya kwamba upande wa jamhuri wangekuja kuleta shahidi, baadaye jamhuri inaondoa mashahidi wake wanne waliobaki. Ghafla mtu ambaye kutegemea tangu anatoka gerezani asubuhi kwamba leo anakuja kutoa ushahidi, ghafla anataka na anahitajika kutoa ushahidi, anaulizwa na anakubalia mahakama kwamba yuko tayari kutoa ushahidi wake. Ni jambo linaloonyesha kwamba ni mtu anaongea kitu anachokijua ambacho ni cha ukweli, na kuhitaji kwamba kwa sababu jambo la ukweli uhitaji muda ujiandae, kwa sababu uhitaji muda ujiandae kwa kitu unachokijua. Kwa hiyo utayari wa Damo kuendelea na kesi katika mazingira ya kuwa surprised hayo ambayo hayakutarajiwa kwa pande zote mbili, hayakupangwa. Kwa sisi tuliokuwa mahakamani tulimuona shahidi wa nne wa jamhuri, lakini kabla kesi haijaanza tukaona shahidi yule anaondoka. Kwa hiyo tunathamini na tunatambua kwa namna gani Adamo amefanya jambo kubwa ambalo la kutufundisha wale ambao tunatafuta haki, kwamba unapokuwa una jambo unalijua la ukweli, basi uhitaji kujiandaa muda wote utakuwa nalo, kwa sababu ni kitu ambacho ni kimekutokea na uhitaji muda mrefu kukielezea, kujiandaa kukielezea, kwa sababu kipo kwenye kumbukumbu za akili zako, kwa sababu wewe ndio mhusika namba moja. Lakini alikadhalika, jambo la pili, kila mtu anaona na appreciate kwa maana shahidi Adamo ameonekana ni shahidi intelligent, kwa maana anajua anachokifanya, yuko focused. Lakini pamoja na mbinu mbalimbali muda mwingine za kumtingisha shahidi ambazo mawakili wamekuwa wakizitumia, bado ushahidi wake umesimama thabiti, na tunaamini hivyo kwamba mahakama inaweza kuchukua na kutumia ushahidi wa Adamo mbeleni katika kesi hii ya msingi. Alikadhalika vile vile inasikitisha, umeona watu wengi, kitu ambacho jeshi la polisi na upande wa jamhuri walikuwa hawataki ni kesi hii kulipotiwa na watu kujua kinachoendelea, walikuwa watamani ifanyikie gizani. Sasa baada ya Chadema mawakili wetu kusimama kidete kuhakikisha kwamba kesi inakuwa ni ya wazi, na kauli mbiu iliyoanzishwa ya kwamba kama kuna interest ya watu kuingia basi kesi isiendelee, na mwenyewe Mboya alisema kwamba wao hawana haraka, kule wako salama, wanachojali kwa sasa hivi ni haki itendeke. Kwa hiyo hilo kwetu nalo limekuwa ni faraja sana katika kesi hii, na Watanzania wamejua kinachoendelea na kinachoripotiwa kutoka kwenye kesi. Imekuwa ni historia ya kusisimua kwa watu wale ambao walikuwa wanatumikia taifa, baadaye wakaondolewa kwenye utumishi huo
ni vijana wenzetu wakatafuta riziki kwa kuja kuajiriwa Chadema, na baadaye mifumo yetu ya serikali ikawa haitaki kuona watu wale wako kwenye mazingira ya kupata ajira nyingine, mpaka kupelekea hiyo mazingira yalopelekea kwesi kuwepo. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, bila kujua mliongea nini zaidi, mimi kwa upande wangu nimekuwa interested na maeneo makubwa sana matatu manne ambayo yana inspire, nafanya ufuatiliaji watu wanafuatilia nje, lakini vile vile yanaendelea kutupa hali ya upiganaji kwa watu ambao wako ndani ya chumba cha mahakama na nje chumba cha mahakama, mpaka pale ambapo ukweli na haki vitathibitika katika mahakama hili ambayo tunaendelea kuhudhuria, bila kuingia kiundani, kwa sababu hawa kwanza hawajamaliza kumcross examine. Ilipofika saa 10:25 jaji aliintervene kwa kusema muda umeenda, na wakaahirisha kwa maana Jumatatu tutakapofika bila shaka wataanza kupata wao kwanza nafasi ya kuendeleza kile. Kwa hiyo tukaongea sehemu gani zilikuwa za pointi na sehemu gani ilikuwa imara, tukawa kama tunawaamsha kwa sababu bado wana nafasi ya kurudi na kufukia fukia magepu yao. Lakini moja ya kitu ambacho kinasifiwa kwa Adamo, unapokuwa na maswali labda kutishwa au kukua provoked pale mbele, kwa mfano lile neno kwamba unajifanya mjuaji, katika mazingira ya kawaida mtu mwingine anaweza kapanic akajikuta anaharibu kesi. Kwa hiyo ni shahidi imara ni yule ambaye hayumbishwi na mazingira yoyote yanayotengenezwa pale feki au artificial mbele yake, kwa maana labda kukalipiwa au kuambiwa lugha mbaya au mda mwingine kuulizwa maswali ambayo yanaweza kumtoa nje ya mudi katika utoaji wa ushahidi wake. Hilo Adamo amedhibitisha vizuri sana kwamba amekuwa ni mtu namna hiyo. Lakini pia mimi nimependa sehemu ambayo alimuonesha jaji makovu yake kwenye mwili, na jaji katika uhudhuriaji wa kesi, kitu nilivutia leo ni kitendo cha jaji kunyanyuka na kusogea, wakakutana na Adamo katikati na kisha akaanza kumuonesha makovu jaji maeneo mbalimbali ya mwili wake ambao ameumia. Ile kwangu kidogo ilikuwa ni kivutio na ilikuwa ni ya kusisimua kwa mtu ambaye pia anasema na mengine, kwa sababu ya muda ni mwaka mmoja na miezi imepita. Kwa hiyo kuna mengine, pamoja alienda hospitali amefutika au yamepona, lakini mbali na hivyo anasikia maumivu kwa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ilikuwa inavutia usikivu pale mahakamani na kuongeza udadisi wa kutaka kujua nini ambacho anataka kukiongea au kinaendelea kwa upande wake. Asante sana kaka Boni, nashukuru.